Popote, popote, oh.
Victorious. Celebrate the Lord and a person who has won. Hallelujah. Jesus is alive this day. Shangilia Yesu anaweza, hey. Yesu anaweza, Yesu anaweza.
In this place, be lifted above every other king, oh God,
because you alone will take preeminence in this place. We love you, Jehovah God, and we adore you today because we pray all this in Jesus' name. Say it in Jesus' name. Hallelujah. Please turn to your neighbor, give them a high five as you descend to the comfort of your seats. Hallelujah. Amen. Thank you so much, worship team. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. The Lord has done great things in our midst. Hallelujah. And before we hear the word of God, I want to welcome somebody to come and share with us a testimony. Our sister Alice Ndegwa. Let's put our hands together. Amen. Make her welcome. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Alice Ndegwa, kama vile mmesikia. Asante sana Pastor Millicent kwa kunipea hii nafasi. Tell your neighbor, we are going to live and not die, and testify his goodness. That is what I have come to do right now. 2018 was a difficult year for me. I had a problem with my breast. Kaanza tu kumwaga. Then I went to the hospital, ikapimwa. From January, I have been to, in those corridors of hospital, in and out. And it was difficult, sleepless nights. Now, thank you, Pastor Getu. I am from Northern Bypass Cell Group. They have really prayed for me. Thank you very much. Ministerial team, I have come here. They have prayed for me. I thank God this year. Whenever an altar call for sickness and disease, people who are sick are called, I normally don't come. I thank God for that. Amen. Amen. Now, come November, I went to theater, nikafanya operation, and I'm telling you, as we were praying with Pastor Millicent and the rest, everything was reversed. Amen. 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 And that is why I have come to testify on this altar call. On this altar. This is an exchange. Whenever you come here, you exchange. And that is what our Lord has done for me. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Hallelujah. When we thought he had done too much, he did it again. He is a good God, and because he did it for Alice, he can do it for you. Whatever it is that you're trusting him for. The month of April, we are looking at the cross of Jesus Christ. Basically because we are going to celebrate the Good Friday, the Easter Monday, all of them are in this month. And last week we were looking at the revelation of the cross. And we talked several things about the revelation of the cross. First and foremost, we say that in the ancient days, there were very many crosses. But we were here to talk about the cross of our Lord Jesus Christ. And we said it was not as beautiful as what we see in the house today. It was not as beautiful. Thank you, Sam. It was an old, rugged cross. It was not anything that you would pick and desire to hang on your neck if you're a lady. But it was something that was signifying pain. And we say that the Roman Empire used to use it for capital punishment. Falme wa Rumi ulikuwa unatumia kuonyesha hukumu ya kifo. But when Jesus went to that cross and he died, Yesu alienda pale kwa msalaba na akafa, it changed from a place of capital punishment to a place of love. Badilika kutoka hukumu ya kifo mpaka mahali pa upendo.
Praise the name of Jesus. And so when we look at the cross of Jesus Christ, we remember we were redeemed. Tunapoangalia msalaba wa Yesu tunakumbuka kwamba tulikombolewa. The revelation of the cross. Ufunuo wa msalaba. And we looked at several scriptures. Na tukaangazia maandiko mbalimbali. And so today we want to look at the power of the cross. Na leo tunataka kuangalia nguvu za msalaba. The power of the cross of Jesus. Nguvu za msalaba wa Yesu. And I want us to put our hands together. Nataka tuweke mikono yetu pamoja. And make a friend of mine welcome. Na tukaweze kukaribisha rafiki yake. Pastor Sospita Kaunda. Mchungaji Kaunda. Amen. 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 Thank you, my best friend. Tumekuwa mabeshte. Wamekuwa marafiki. Now it's running to about 28 years ago since I knew you. Yeah, 28 years ago. And we are getting stronger. Na wanaelekea kuwa na nguvu zaidi. And the grace of God has been sufficient to keep us going. Na neema ya Mungu imekuwa ya kutosha kuwaendeleza. As a family. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote tena katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. This evening I have the joy of the Lord. Jioni ya leo niko na furaha ya Bwana. Even to get this opportunity. Na kupata fursa hii. To share God's word. Kushiriki neno la Bwana. I'm sure that God does not bring us together to entertain us only. Na hakika ya kwamba Mungu hajatuleta pamoja ndio akaweze kutufurahisha ama tukafurahi tu. But every moment we meet together he has something in store for us. Lakini kila wakati tunapokutana pamoja ako na kitu ametuandalia. Amen. And so I want us to look into this word, the power of the cross. Nataka kutuangalia neno hili, nguvu za msalaba. And if you are coming from that old time religion like some of us, there is one song that cannot be left out. In fact, I thought the worship team is going to help me sing this. But you don't have to go up. Don't relax. You can just sing from your seats, okay? Unaweza imba kutoka pale umeka. We used to sing a song like this. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, hapo nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini pap. Msalaba, msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo, hapo nina uzima, furaha daima, njoni kafurahini. Na wazungu wanasema, ah the cross, where I first saw the light, and the burdens of my heart roll away. It was there by faith I received my sight, and now I am happy all the day. Yes, Lord, at the cross, that's where we find light. That's why we saw the light. We want to thank you for this evening. We want to thank you for your presence. We want to thank you for your Holy Spirit. Lord, I just want to surrender myself to you as an instrument that has availed itself to be used of you. How I pray that God, you may bring out forth your word with clarity, and that Lord, this word will bring the transformation we desire in our hearts. We thank you and we worship you. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. The media team, if you could give me 1 Corinthians chapter 1. 1 Corinthians chapter 1. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza. I'm reading from verse 17 to 25. Toka mstari wa
17 paka 25. Okay. The Bible says, for Christ didn't send me to baptize, but to preach the good news and not with clever speech. Maana Yesu hakunituma nikaweza kubatiza, lakini kuhubiri neno, njili njema, na sio kwa maneno merevu, ama mambo merevu. But for fear that the cross of Christ would lose its power. Nikiogopa ya kwamba msalaba wa Yesu unaweza poteza nguvu zake. Verse 18. The message of the cross is foolish to those who are headed for destruction. Ujumbe wa msalaba ni ujinga kwa ni upumbavu kwa wale ambao wanaelekea kuangamia. But we who are being saved. Lakini kwa wale ambao wanaokolewa. No, it is the very power of God. Tunajua ya kwamba ndio nguvu za Mungu. Amen. Verse 19, tuendelee. As the scripture says, kama neno linavyosema, I will destroy the wisdom of the wise. Nitaharibu ule werevu wa wale ambao ni werevu. And discard the intelligence of the intelligent. Na nikaondoa ule werevu wa wale ambao ni werevu. So, where does this leave the philosophers? Na hii inawaacha wale ambao ni werevu wapi? Or the scholars. Na wale wasomi. And the world's brightest debaters. Na wale ambao wanajua miale maneno ya ku debate. God has made the wisdom of the world look foolish. Mungu amefanya ile werevu wa dunia kuwa kama upumbavu. Since God in his wisdom saw to it that the world would never know him through human wisdom. Mungu aliona katika werevu wake busara yake ya kwamba dunia haitaweza kumjua kupitia werevu wa ulimwengu. He has used our foolish preaching to save those who believe. Ametumia yule upumbavu wa kuhubiri kuokoa wale ambao wanaamini. Verse 22. Stari wa 22. It is foolish to the Jews, ni upumbavu kwa Wayahudi, who ask for signs from heaven, ambao wanaitisha ishara kutoka mbinguni, and it is foolish to the Greeks, na ni upumbavu kwa wale ambao ni who seek human wisdom, ambao wanatafuta werevu wa ulimwengu. So when we preach that Christ was crucified, tunapohubiri kwamba Yesu alisulubishwa, the Jews are offended, wale Wayahudi wanakasirika, and the Gentiles say it's all nonsense, na wale ambao si Wayahudi wanasema ni upumbavu. Verse 24, mstari wa 24. But to those who called for those who called by God to salvation, na kwa wale ambao wameitwa kwa Mungu kwa wokovu, both the Jews and the Gentiles, wale Wayahudi na Wayunani, Christ is the power of God. Yesu ni nguvu za Mungu, and the wisdom of God, na werevu wa Mungu. Verse 25, stari wa 25. This foolish plan of God is wiser than the wisest of human plans. Ule mpango wa Mungu ambao unaonekana mpubavu ni uko na werevu kushinda yule werevu wa ulimwengu. And God's weakness is stronger than the greatest of human strength. Na udhaifu wa Mungu ni mkubwa na uko na nguvu kushinda nguvu zile kubwa za ulimwengu. Friends, the words that we've just read from Paul have a lot that we can debate about. Yale maneno tumesoma kutoka Paulo yako na mambo mengi sana ambayo tunaweza jifundisha. It brings the picture of how the importance of the message of the cross is to us. Inatuletea picha ya umuhimu wa picha ya msalaba. I want to ask a very simple question. Nataka kuuliza swali rahisi sana. I know it was asked last Wednesday again. Najua tuliulizwa ile Jumatano iliyopita. But allow me to ask it in another way. Lakini niruhusu niseme niulize tena kwa njia nyingine. When we look at the cross, tunapoangalia msalaba, what do we see? Tunaona nini? Are you able to see anything like when you look at that cross? Unaona chochote unapoangalia ule msalaba pale? Yes, last week we were told that cross looks so beautiful.
It doesn't look rugged. It doesn't look harmful. Like one that can carry somebody who is to be nailed. But the bigger picture of the cross is beyond what we just see. It's beyond what some religious fanatics carry on some Sundays where somebody is being whipped and gives a picture of Christ who is this particular time a human being who is playing the place of Christ. It's beyond the things we put on as ornaments for the ladies. Ni zaidi ya ile mambo zile vitu tunaweka kama mapambo kama kwa wadada. I wish we had time to ask each one of us to respond to that question. Na uliza kama tungepata fursa ya kuuliza kila mmoja wetu akaweza kulijibu lile swali. But as I was thinking about the cross, nilipokuwa nafikiria juu ya msalaba, I know for some of us who have gone through the Father's vision. Najua kwa wale ambao tumepitia School of Leaders. The Father's vision. Maono. Maono ya Baba. Maono ya Baba. It brings out, when you go to the encounter, it comes out so clearly. Unapoenda pale kwenye mapatano, unaona picha ya wazi sana. As we share how the cross, the power of the cross work in our lives. Tunapoona vile nguvu za msalaba zinafanya kazi katika maisha yetu. But I want you to see a few things, maybe the way I see them. Nataka ukaone mambo machache kama vile mimi nayaona. Number one. Cha kwanza. Through the cross we see the clear evidence of the world of the world guilt. Kupitia msalaba tunaona picha wazi ya ule neno ya kuwa umehukumika. If you could remember the words of God, kama the Father, kama ukiona maneno ya Mungu, when Christ carried the burden of sin upon himself. Wakati Yesu alibeba mzigo wa dhambi zetu juu yake mwenyewe. For the first time God the Father looked away from his son. Kwa mara ya kwanza Mungu akaweza kuangalia kando na mtoto wake. Because he was carrying this garbage of sin that the whole sin of the world was upon him at that particular time. Kwa sababu alikuwa amebeba mzigo mzito sana wa dhambi za dunia mzima. And when God looked at him, he, for the first time, Christ felt rejected. Kwa mara ya kwanza, Yesu akahisi, akajisikia kwamba ametelekezwa. And Christ echoed it. Na Yesu akaweza kusema, Father, Father, why have you forsaken me? Akauliza Baba, Baba, kwa nini umenitelekeza, umeniacha? It was the guilt of humanity that he was carrying. Alikuwa amebeba hukumu ya dunia mzima. That at this particular point, ya kwamba wakati huo, separated him from God the Father. Ilikuwa imemtenganisha na Mungu Baba. But when you see, when you start looking at things through the cross, utampoanza kuangalia mambo kupitia msalaba, and the work that was done on the cross, na mambo ambayo yalitimizwa kupitia msalaba, it removed this guilt. Inaondoa hiyo hukumu. Number two. Cha pili, dokezi la pili. Through the cross, we see the strongest proof of God's hatred for sin. Kupitia msalaba tunaona ishara ya Mungu vile Mungu anachukia dhambi. God hates sin. Mungu anachukia dhambi sana. Sin is bad. Dhambi ni mbaya. It separates humanity from God. Inaachanisha ulimwengu na dunia na it causes humanity to lose the beautiful things that God has in store for them. Inafanya walimwengu tukaweza kupoteza vitu zile vile mzuri Mungu ametuwekea. Let me bring it closer. Acha nikupatie mfano wa karibu. Sin brings separation between you and God. Dhambi zinakufanya ukaachane wewe na Mungu. Sin brings separation between me and God. Dhambi inafanya kukawe na utenganisho kati yangu na Mungu. And so we must purpose and choose to hate sin. Na ni lazima tukaweze kuamua ya kwamba tutachukia dhambi. Number three. Ndokezi la tatu. What do you see when you look at the cross? Unaona nini unapoangalia msalaba? Through the cross I see glorious exhibition of God's love. Ninapoangalia msalaba ninaona utukufu na
ishara ya upendo wa Mungu. Udhahiri wa upendo wa Mungu. Amen. Amen. Through the cross we see the glorious exhibition of God's love. Tunapoangalia msalaba tunaona udhahiri wa upendo wa Bwana. And that's why the scripture, the very common scripture John 3:16 brings it out so clearly. Na ndio ile andiko la Yohana 3. For God so loved the world. Yeah, kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu. That he gave. Alijiposa akatoa. His one and only. Yule mwanawe wa pekee. That whosoever believes in him should not perish but have eternal life. Ndio yule yeyote ambaye atakamwamini akaweze kupata uzima wa milele. When you see, when God looks at us, when we see God through the cross, tunapoona Mungu kupitia msalaba, his love is made eminent to us. Upendo wake unaweza kudhihirika. This is one person who was willing to let go the one and only son. Huyo Mungu alikuwa ako tayari kuachilia yule mwanawe wa pekee. I'm so sure on this pulpit this story you might have heard it. Na kunawezekana umeshaweza kusikia hiyo habari kwenye haya madhabahu. Of this man who went to a workplace with his son so young. Kwa habari ya yule mtu alienda na mwanawe pale kazini. For people who have watched movies about some place in states. Na wale tumetazama filamu ya mahali fulani pale. Where the roads are built across the sea. Kwamba a long bridge across the sea. Kule nyumba zinajengwa kiangalia bahari. And this bridge is pulled by pulleys so that it can rise up to allow a ship to pass beneath. Na pale ile daraja inatengenezwa hivi kwamba meli inaweza pitia chini yake. And when the mail is as passed it goes back to the normal place for the cars to pass overboard. Meli ikipita ile daraja inateremka ndio magari the train to pass up there. Kwamba pale hata. And so this particular Saturday the man went with his son and you know the joy of having a son and let's go to the son, let's go and see what daddy does at work. Na yule mtu siku hiyo akaamua kwenda na mtoto wake pale kazini. And this particular day, na siku hii, at one particular time he got distracted by something and the kid left the room. Na akaanza kuangalia kitu na mtoto. Where is controlling these machines of putting the bridge back to normal and up. Aka mtoto akatoroka na huyo mtu akaweza kuacha kufikiria juu ya hiyo maneno. And so in the process the child went down. Na mtoto akaenda chini. And where he was playing, na pale alikuwa anacheza, was where there is this lever that when you press on a button it comes and puts the bridge back to normal. Kulikuwa na pale, but in that process, kwa hiyo whatever is beneath it has to be crushed. Kile kitu kiko chini ya hiyo daraja ni lazima kikaweze kusiagwa. So at one particular time this child has gone to play down there. Yule mtoto alikuwa ameenda kuchezea pale chini ya daraja. And there was a train that was coming. Na kulikuwa na gari moshi ambalo lilikuwa linapita. So the train started hooting from afar giving sign, I'm about to pass this wonderful bridge. Na gari moshi likaanza kutoa ishara na kutoa sauti ya kwamba iko karibu kufika. And so by the time the father was getting to know the son is not around, wakati baba the train was just very close to pass there. Lile gari moshi lilikuwa karibu sana na pale kwa ile daraja. So when he looked around he tried to look around and by accident he saw the boy at that particular place where if the road comes back to normal, I mean for if the railway line have to come back to normal, definitely he has to crush the boy. Alikaangalia akaona mtoto wake yuko mahali pale. With the weight of the bridge. Angekanyanga mtoto wake kwa kutumia ile uzito wa daraja lile. And so it was a decision between saving so many humanity who are passing on this train not to drown or letting go the son. Ilikuwa aamue kama ataokoa wale ambao wengi walikuwa katika gari moshi ama yule mtoto wake mmoja alikuwa pale chini ya daraja. To cut the long story short, kwa kifupi, this child had to die. Huyu mtoto ilibidi akafe. The father could just see the way this thing is crushing the boy. Baba aliona vile mtoto alikuwa blood all over the body and the stain on the clothes that he was putting on. Na damu ikitoka na. But it's a picture of what happened when you think about the cross and what Christ had to do
because of you and me. Inatupa mfano wa yale maneno yalitendeka wakati Yesu alitoa maisha yake. When I think of this story, I'm wondering what words did this man went home with to tell the wife? Na mimi najiuliza kama huyo mtu alienda kuambia bibi yake nini? It was a very hard situation. Ilikuwa hali ngumu sana kwa huyu mtu. But it represents a situation of sacrifice. Lakini inaangazia hali ya kujitolea. The power of the cross is presented by the sacrifice that God gave so that you and me would be set free. Nguvu za msalaba zinaashiria ile dhabihu ambayo Mungu alitoa ndio wewe na mimi tukaweze kuokoka. And so through the cross we see the exhibition of God's love. Na kupitia msalaba tunaona udhihirisho wa upendo wa Mungu. Number 4. Cha kidokezi la 4. Through the cross we see the way to victory. Kupitia msalaba tunaona njia ya ushindi. And eternal life. Na uzima wa milele. The power of the cross can only be made manifest if me and you as God's children nguvu za msalaba zinaweza dhihirishwa kama mimi na wewe kama watoto wa Mungu would be able to see the love that God Christ is offering to us. Tunaweza ona upendo ambao Mungu Yesu anatupatia. He gave himself a ransom. Alijitolea muhanga. While I'm still thinking about how we can look at the cross, there's something else that is coming to mind. Kuna kitu kingine kinaja kwa mafikira yangu. There could be several reasons. Kunaweza kuwa na sababu kadhaa. Across the age. Katika historia ya ulimwengu. Why somebody would think that the cross is so powerful? Inaweza fanya mtu afikirie kwamba msalaba uko na nguvu vipi. I may not be able to exhaust all of them. Inaweza kana nisiweze kuelezea yote. But I want to share at least 5 of them. Na lakini naweza kuwa nataka kushiriki. That I believe makes the work on the cross so powerful. Mambo tano ambayo inafanya nguvu za msalaba zikawe na nguvu sana. Amen. Allow me to begin by a historical background. Nataka kuwapatia historia kidogo. To see the picture of what happened at the cross. Tukaweza kuona mfano wa vile kulifanyika pale msalabani. For historians in the Bible or people who have done history in the of the Bible. Kwa wale ambao wamesoma historia ya Biblia. I'm being reminded of the reign of a certain emperor. Ninakumbushwa juu ya ufalme wa mtu mmoja emperor mmoja. His name was Nero. Alikuwa anaitwa Nero. Nero was one of these people who was alikuwa mkatili wa wakatili. Ni mtu ambaye kuua mtu ni kama kazi rahisi sana. Hakuna tofauti kushika kuku kuchinja na vile Nero angefanya binadamu. He ruled with an iron fist. Alikuwa anatumia nguvu sana But when you read through history, Nero hated anything that was godly. Alikuwa anachukia sana chochote ambacho kilikuwa kinahusu Mungu. And so he brought some rules. Akaleta sheria kadhaa. So that he would fight anything that was growing as Christianity by then. Akupingana na kitu chochote ambacho kilikuwa kinataka kuamku. And so that he may suppress believers or the church not to grow. Ndio akaweza kufinyilia kanisa isiweze kukua. He ensured that any people that by that time were caught worshiping the true God. Watu wote ambao wangepatikana wakiabudu Mungu wa kweli. Who is not worshiping the kind of gods that they were worshiping by then. Ambaye hakuwa na abudu zile miungu za siku zile. Was to be exposed to a very horrifying death. Alikuwa anauawa kwa njia mbaya zaidi. He made sure that anybody who is found worshiping or anybody who is found preaching the gospel yeyote ambaye angepatikana akihubiri injili or who talk about the true God ambaye angeongea juu ya yule Mungu wa kweli will be put to death angeweza kuuawa and not just a normal death na si kifo cha kawaida. When you hear of the kind of punishment such a person will be given, it was painful. Ukisikia ukijua ile adhabu ambayo ile mtu kama ile angepatiwa. The kind of canes somebody would receive. Ile mijeledi angeweza kupigwa. Was very painful. Ilikuwa ya uchungu zaidi. This is a whip that has some thorns attached to it. Ilikuwa mjeledi ambao ulikuwa na miiba ambayo imewekwa ndani yake. When you're given a stroke on your back, ukiweza kuchapwa moja, when it is pulled out, it
comes out with pieces of meat from that body. Ikitoka kwa mwili wako ilikuwa inatoka na sehemu za nyama ya mwili. And so this was what we were being told earlier is a capital punishment. For people who went against their rules and regulations or their laws. And this was the kind of horrifying death and crucifixion that Christ went through. Na kifo cha aina hiki ndio Yesu aliweza kupitia. There is a name they gave such a person. Kuna jina walipatia mtu kama. They called him an evil doer. Walimuita mtu mwenye dhambi. An enemy of state and society. Na adui ya taifa. When you look at Christ, did he look like an enemy who can be a threat to society? Ukiangalia Yesu unaona kama yeye alikuwa adui wa taifa. He came to redeem people and not to bring a threat. Alikuja kukomboa watu lakini si kuwa hatari. But at this particular point he was being seen as a threat to state. Lakini wakati huo alikuwa anaonekana kama mtu hatari kwa taifa hili. Simple because he wanted to redeem humankind. Kwa sababu tu alikuwa anataka kukomboa back to himself. Kwa kupatanisha na Mungu. Could you give me Hebrews chapter 9 verses 14 please? Waibrania 9 mstari wa 14. Just think how much more the blood of Christ will purify our conscience from sinful deed so that we can worship the living God. Fikiria tu vile damu ya Yesu itaweza kutakasa nafsi zetu kutoka dhambi zetu ndiposa tukaweze kumwabudu Mungu ambaye ni wa kweli. For by the power of the eternal spirit. Kwa sababu kupitia nguvu za Mungu roho ambaye ni wa kudumu. Christ offered himself to God. Kristo alijitoa kwa Mungu. As a perfect sacrifice for our sins. Kama dhabihu ya tosha kwa sababu ya dhambi zetu. He offered himself. Akajitoa mwenyewe. As a perfect sacrifice for our sins. Kama dhabihu tosha kwa sababu ya dhambi zetu. And so the second reason why I believe there is power on the cross is through the cross we find that the Holy Spirit tunakiona sababu ya pili ya kuonyesha kwa sababu gani msalaba uko na nguvu working together with Christ gave him the strength so that he was willing to give his life as a living sacrifice. Yesu alikuwa tayari kutoa maisha yake kama dhabihu liko hai. To atone for our sins. Kaweze kutupatanisha na kuondoa dhambi zetu. And so the cross represents sacrifice. Kwa hivyo msalaba unawakilisha kujitolea. The question that we need to ask ourselves each one of us. Swali tunastahili kujiuliza ni hili. God has always sacrificed for you. Mungu anakuwa kila wakati akijitolea kwa sababu yetu. In many ways. Kwa njia nyingi sana. How much have you sacrificed back to God and God's people? Na sisi wenyewe tumejitoleaje kwa sababu ya Mungu na watu wake? So you show an appreciation of the work of the cross. Ndio kaweza kuonyesha umefurahia kazi ya msalaba. Of the kind of sacrifice that is given to you. Kwa sababu ya kule kujitolea kulifanywa kwa niaba yako. And to me. Yes. Amen. Amen. Could we read 2 Corinthians 7 verse 10? Tukaweza kusoma wa Korintho wa pili 7 mstari wa 7. The Bible says that 2 Corinthians 7 verse 10. Now the Bible says for the kind of sorrow God wants us to experience leads us away from sin and result in salvation. Na ile hofu Mungu anataka tukaweze kuhisi ni ile inatuelekeza tukaweze kuondokea dhambi na ikaweze kutupeleka kwa wokovu. There is no regret for that kind of sorrow. Hiyo hofu haina ujuto ama kujuta. But worldly sorrow which lacks repentance results in spiritual death. Lakini ile hofu ambayo haina kusikia ambao umenyenyekea inaleta kifo. The word sorrow here have a different meaning also. Neno hofu hapa liko na maana tofauti. I'm looking at it as true repentance. Na angalia hili neno kusema ama kuonyesha kule
kule kutubu kabisa. For the kind of true repentance that God wants. Kwa sababu ile ile toba ambayo Mungu anataka. That true repentance leads us away from sin. Ile toba inatufanya tukaondokee dhambi. And results to salvation. Na inaweza kutuelekeza kwa wokovu. And so God is looking brokenness. He's looking for brokenness in our lives. Mungu anatafuta kwa ile kuvunjika kuvunjika moyo. We may embrace the power of the cross. Ndio tukaweza kukumbatia nguvu za msalaba. We are forced day in day out to keep on checking in our lives. Ni lazima kila siku tunakaa tukiangalia maisha yetu. Am I broken? Mimi nimevunjika moyo. Is God happy with me? Mungu amefurahi juu yangu. Is he seeing some sorrow that is that reflects brokenness? Anaona hofu ambayo inaangalia that would draw me closer to him. Ambayo itaweza kunipeleka karibu na yeye. And so we see that the power of the cross is made manifest when we approach the cross through true repentance. Inaona kwamba nguvu za msalaba zinadhihirishwa wakati tunaangalia msalaba kupitia toba na kunyenyekea. The fourth point that I want to bring across is found in 1 Corinthians chapter 1 again verses 18 and 25. Moja mstari wa 18. Could you read it again? Tunaweza soma tena. The message of the cross is foolish to those who are headed for destruction. Ujumbe wa msalaba ni upumbavu kwa wale ambao wanaelekea kuangamia. But we who are being saved. Lakini wale kwa wale ambao tunaokolewa. No, it is the very power of God. Tunajua ni nguvu halisi za Mungu. Paulo is bringing a very nice picture. Analeta picha nzuri sana. That humanity is losing focus. Ya kwamba ulimwengu unapoteza lengo. And embracing themselves. Na unaweza kujikubatia wenyewe. With the things that are not of eternal value. Na kushikilia mambo ambayo si ya kudumu. Today we are struggling in this estate. Katika huu mtaa tuna with so many pubs which are being opened all over. Kuna baa na mahali vya vileo mingi sana ambapo kunafunguliwa. The question is, have these people not heard the gospel? Swali ni kwamba wale watu kwani hawajasikia ujumbe wa injili? During the harvest summit, have you been going from door to door sharing God's word? Tukienda pale mavuno kuhubiri juu ya mavuno, tunaenda mlango kwa mlango tukihubiri injili. But many of them who have received the gospel. Lakini wengi ambao wamepokea ile ujumbe have made a deliberate choice. Wamefanya uamuzi wa this stuff is not for me now. Wakihiari ya kwamba hii ujumbe si wangu saa hii. It's a painful confession. Hiyo ni ungamo ambalo ni la uchungu sana. And that's why Paul is saying it is foolishness for those ones who are perishing. Na ndio Paulo anasema ni upumbavu kwa wale ambao wanaangamia. Allow me not to point the fingers on them only. Wacha nisi wahukumu wale. Let's bring it close to us. Wacha sisi tukajiangalia sisi wenyewe. Even in the church today. Hata katika kanisa. If we value the power of the cross. Kama kweli tunashikilia kwa uzito mambo ya msalaba. And what the cross does for us. Na yale mambo ambayo msalaba unatutimizia. Or what Christ did for us. Na yale mambo ambayo Yesu alitutimizia. Our lifestyle would change. Mienendo na mitindo ya maisha yetu ingeweza kubadilika. Our level of godliness will change. Ile hali yetu ya uungu inaweza kubadilika pia. Because the gospel will be of value and not foolishness. Kwa sababu injili ingekuwa ya manufaa lakini si upumbavu. Sorry to use this analogy. This example. Samahani kwa kutumia huu mfano. Several times we've been invited for prayer meetings. Wakati mwingi tunaalikwa kwa mkutano ya maombi. We found ourselves into that place of compromise. We are so busy. Tunajipata mahali pale ya kwamba tuko na shughuli nyingi sana. That maybe is a meeting for intercessors. Inakuwa ni kama mkutano ya wale waombezi. That is a meeting for only those ones who can be
always found in church. That's not for me for today. And many times the enemy gives us an excuse after an excuse after an excuse. And without our knowledge, we found ourselves entertaining the same thing that Paul is saying. That gospel that looks foolish to them who are perishing. But if you are wise in the eyes of God, you and me will be witnessing something totally different in our prayer meetings. I will not speak of a church, but there is a place I went, and when it was prayer time, I saw people literally running not to meet to miss a place in church. Literally running. I don't want somebody to be found in my corner. And that is the value somebody had for prayers. And this time is not only for prayer, it can also be for fellowship like today. It can also be for a morning worship service. If it is not foolishness, we will not be dragging our feet to come quite on time. But when we value it, we will embrace it and will always be on the forefront. Paul, when addressing to the people in Corinth, and is preaching the preaching of the cross, he is saying that it is foolishness. It's a message that does not make sense to many who are losing it. But I like the way he brings it out again. He corrects humanity by also saying, hey guys, remember, the foolishness of God is equated to the wisest man. And the weakness of God represent the strongest of what man can do. But when we abhor or we reject or we ignore the truth that we already know and do not practice it, we find that the gospel of the cross become a stumbling block to Christianity, to the children of God. Just as it was in the days of the days of old to the children of Israel. Kama vile ilikuwa kwa wale wana wa Israeli. And to the Gentiles by then. Na kwa wale wa Yunani. The idea of world being saved by Christ crucified was indeed foolishness. But look at the characteristic of those ones who think or behave or act as if the gospel is foolishness. And I want to pray that none of this is found in our team, in our midst. There is a portrayal of pride. Boastful. Kuringa. Hating prayer time. Kuchukia maombi. Embracing the wisdom, the world wisdom. And I want, if I was to give you an opportunity to mention what goes in your heart and your mind, you'd be able to add to this list. The things that causes us to lose connection with God. It's a group of people who carry simple faith. But do not have a stand. Lakini hawana msimamo. Today we love it. We love people. Leo tunapenda, tunaipenda, tunapenda watu. Tomorrow we hate people. Leo kesho tunachukia watu. And that kind of
thing causes us to lose touch with God. Na maneno kama hayo inafanya tukaweza kuachana na Mungu. But when we embrace the power of the cross, lakini tunapokumbatia nguvu za msalaba, hatred is not going to be agenda in our Christian walk. Hatuwezi kuwa na mambo ya chuki katika. Forgiveness will be the order of the day. Tutakuwa tunasamehe kila wakati. Love for people will be the order of the day. Mupendo wa watu utakuwa kila siku. We value the power of the cross. Sababu tunathamini nguvu za msalaba. Bwana wetu apewe sifa. Amen. The fifth point that I want to summarize this sharing is that Paul's preaching of the message of the cross Paulo akihubiri juu ya nguvu za msalaba was to help us see and remember the overwhelming price that Christ had to pay for our freedom and yes, redemption. Ambayo Yesu alilipa kwa ajili ya ukombozi wetu. Let's look at Deuteronomy 21 verses 23. Tukaweza kuangalia kumbukumbu la Torati. What does it say? Deuteronomy 21 verses 23. Kumbukumbu la Torati 21 mpaka 23. Deuteronomy chapter 21 verses 23. All right. The point that I wanted to bring home is this. Ilondokezo nataka kuelezea ni hili. Yeah. Just bring it again 21:23. The body must not remain hanging from the tree overnight. Mwili usiweze kubaki umeninginia pale kwa msalaba. You must bury the body that same day. Ni lazima mwili ukazikwe siku ile ile. For anyone who is hung is a curse in the sight of man. Kwa sababu yule ambaye ameninginia mti ni laana kwa Mungu. I guess the last word is in the sight of God. Ni laana kwa mbele za Mungu. And the scripture here is simply saying this. Maandiko hapa yanasema hivi. In this way you will prevent the defilement of the land of the Lord your God is giving you as your special possession. Kwa njia hii mtazuia kuleta najisi kwa ile ardhi ambayo Mungu amewapa. In summary, na kwa kifupi, Moses was telling the children of Israel, cursed is the man who hangs on the cross. Musa alikuwa anaambia wana wa Israeli kulaniwa ni yule ambaye ameninginia kwenye msalaba. And the power of the cross reminds me that Jesus had to pick your curse and my curse. Inakutukumbusha kwamba Yesu alichukua laana yako na yangu. Your condemnation, my condemnation. Hukumu yako na yangu. Anything that was supposed to be evil meant for us, he picked it for himself. Kila chochote ambacho kilikuwa kibaya chako na mimi akakichukua. Including sickness and disease. Hata magonjwa na maradhi. That today we can enjoy good health because he took our curses. Ya kwamba leo tunaweza kuwa na afya njema kwa sababu alichukua laana zetu. And that's what it means to carry the curse. Na hiyo ndio inamaanisha kubeba laana yako. On the cross. Pale msalabani. So the cross is not something to be taken lightly. Kwa hivyo msalaba si kitu ya kuchukuliwa kirahisi. I will repeat again. Nataka kurudia. The power of the cross is made manifest. Nguvu za msalaba zinadhihirishwa. When you approach the cross with repentance. Unapokaribia msalaba kwa kutubu. Humility. Na kunyenyekea. With sincerity in our prayer. Na wazi na ukweli katika maombi yetu. With sincerity in our worship. Katika ukweli katika maombi yetu. And by doing that, na kupitia we'll hiyo, be drawing closer to God day by day. Tutakuwa tunakaribia karibu na Bwana kila siku. The Lord bless his word. Shall we bow our heads and pray? I want us just to take a minute to go before the Lord. Each one of us, I want you to reflect on the words, on the sharing, the power of the cross. And I want you to just make a reflection in your own personal life. How have you taken the cross? How has the cross worked for you? Does it make sense to you?
And Heavenly Father, we come to you this evening. Baba binguni tuanja kwako saa hii ya jioni. Forgive us for our shortcomings. Ukatusamehe kwa sababu ya dhambi zetu. There are moments, Lord, we've not taken the cross seriously. Mara nyingi hatujachukulia msalaba kwa uzito. But would you help us, O God? Lakini Mungu ukatusaidie. To draw closer to you. Tukaweze kukaribia karibu nawe. To embrace the power of the cross. Tukaweze kukumbatia nguvu za msalaba. And to allow you, my Father, to work through our lives. Na kukuruhusu kaweze kutenda kazi maishani mwetu. Thank you, Jesus. Asante Yesu. For the finished work on the cross. Kwa ile kazi ulitimiza ukamilisha pale msalabani. It has given us a new name. Imetupa jina jipya. It has given us redemption. Imetupa ukombozi. It has given us healing. Imetupa uponyaji. It has given us hope to see eternity. Imetupa tumaini ya kuona milele na because you are willing to take the curse on our stead. Kwa sababu ulichukua laana yetu. We honor you and we worship you. Tuakuheshimu na tuakuabudu. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen.